Basi tunasonga mbele tena katika sehemu ya 19 ya moto mzito wanaita Men in Action. Property Professional mitamboni kama kawa 0715 269900, sambamba na Sadiki ma DVD kutoka pande za Masasi jirani kabisa na Adam Viazi. Anazidi kuniwakilisha vema zaidi pande zile kwa ajili kujipatia vitu safi kama hivi hapa kutoka Professional Entertainment, ikiwa ni sambamba na mfulizo wa vigongo vikali kabisa. Au jamaa anakuwa ni safi, amejipanga kinyama kwa ajili ya kukupatia huduma babu kubwa. Ano kipia mtumishi anapatikana pande za Mbagala 77 nyuma standi, bila kusahau kali wengine kibao. Tuende sawa katika sehemu ya 19 hiyo po. Sehemu ya 19 pale ambapo tulishia ndipo tunapoanzia. Anja. Anja. Ametoka nje sasa unajiuliza binti atakuwa amelekea wapi? Wanamtafuta. Baba Singo. Leo natoka mheshimiwa, pole sana. Pole sana jamani. Ana. Vipi mmefanikiwa kumpata? Jamani nani apala na? Hadi na kutoka jasho kote huko hata mjampata. Wachuna. Sasa mlikuwa mnafanya kazi gani? Eh bwana alimzimbua. Tiyo binti anatoka nje. Mama we. Yote. Abaya anaenda kaangalia kwa upande wa kule. Anageko. Binti yule pale. Tega zama la? Binti anaanza kukimbia. Maize, yule binti si ndio yule pale? Huilai! Haya, wewe, harakisha yuko huku. Dereva amerudi sasa, wanamkimbiza. Anamkimbiza binti, mtoto wa kike, wanamuita Zwankui. Binti anapiga chenga za kutosha. Anaenda mbele na rudi nyuma. Katiza mitaa hapo mzee mkubwa huwezi kuamini. Sasa amefika hapa. Eh, hivi atakuwa amelekea wapi? Huyu anaonesha huku, huku, huku. No direction. Sasa itakuwaje? Kawapiga chenga za mwili. Hata waelewe amelekea wapi. Sasa ikabidi kutawanyika. Kila mmoja anaelekea uelekeo wake. Mtoto wa kike bado anasepa. Anakimbia spidi balaa. Manyemela bado anamkimbiza. Kimbizo na mtu nne. Anakimbia kuelekea huko, anaona kuna mwingine tena. Anapofika huko kuna mtu. Huko nako wakawa wamemweka mtu kati. Kuisha ujanja. Hicho anaanza kupiga akili tena. Hatatokaje hapo. Afla kaanza kumpiga kofi yule mkubwa wao. Umavu mkubwa wewe. Niko da nanre. Hata kunifanya nini? Kumbe kaona askari. Sanga pinzi wasijae. Jamaa huyo anatani nikimbiza mimi hata simjui. Sio mpole na kugunya. Askari wakafika. Eh. Jinsi hey. Shen hua cha le niu fen shang. Vijana wasikuizi ya. Jamaa ikabidi awe mpole. Atungi yige zindao. Ni fata wa. Abu niachie hapa. Askari wakaingilia kati. Jamaa ananikimbiza mimi hata simuelewi. Kila napoenda ananikimbiza tu ananifuata. Binti akasepa zake. Wewe muache bwana. Kwani unamjua? Jaus. Jaus huyu. Ah. Jamaa akaanza kujitetea hapo. Hala. Basi wakaona hata haina maana. Haya. Na nyinyi wengine ondokeni. Nasubiri nini? Jamaa akaachiwa. Taka, sasa mbona? Sasa boss tunafanyaje? Wakaanza hawashangi. Anasema na hakuna cha tunafanyaje, tunaendelea kumfuatilia. Lazima tumkamate. Ni zangde zhen bu xia yi tuo niu feng.
Wewe unatafuta matatizo, unajitafutia shida. Unaona askari na bado unasema tumkimbize. Sema wewe unajua unachokisema. Kamata askari kichapo. Jamani wa baba vibaya. Tishitwe. Sasa kinachofuata tunaendelea kumtafuta binti. Askari wamefinywa mbaya. Binti kama kwenda kupiga simu kutafuta msaada. Mungu wangu jamani, si upokee simu. Kapiga simu huku simu inaita ipokelee. Jamani si upokee simu lakini. Ni sasa simu haipokelee jamani. Kata kapiga tena. Sasa safari hii kampigia mkali. Yesha nuru. Jamana amekaa zake hapo na mawazo. Simu inaita hata apokee. Mimi ni sipokee simu lakini umekuaje? Anazidi kupoteza muda. Jamaa hapa wamefika. Napanga zao wameficha kwenye makoti. Usizae pawudongla. Dage, na nyuren bujianla. Kamsogea mhudumu wa kibanda cha simu. Wa laopo. Asio binti aliingia. Amekupatia shingapi? Hela alionipa ndio hii hapa. Haya, leta hapa. Jamani, shida ni nini kwani? Sije ukanitoa roho yangu. Pesa ikachukuliwa. Chukua mchezo cha. Afu katemana naye. Usina pobonona. Sasa bosi. Mbusi. Kinachofuata ni nini? Osa, chana. Zai fudwan dian nabian. Dereva kasema semi acha nirudi. Wanyi da bu zao huo wo yige. Hata kama ukinipiga bana, nyie kama mnaenda nendeni bana. Mimi acha niwahi gari yangu kwanza. Wala dago. Una kasema hata mimi siendi kwa mguu. Mwisho wote wakaambulia kurudi. Huko upande wa pili mkali ambaye wanamuita Wang Fengan. Mawazo mazito, bado uchunguzi ama utafiti aliyokuwa anajaribu kufanya haujazaa matunda yote mpaka sasa. Acha. Kama namtia moyo tu bosi, usio na wasiwasi. Vijana watakamilisha uchunguzi. Lakini wakati huo mwandishi wa habari Zhang Hui baada ya kutoka pale alichukua chombo cha usafiri akakimbia moja kwa moja mpaka hotelini. Anamwaminia kinyama huyu jamaa. Ye Shang Hui anajua ndio huo mkombozi wake. Hey. Ah, Xiaojie. Shang Hui yupo. Anamwambia ndio yupo. Ah, ni sawa, wataka dia. Bwana una haraka namna hiyo lakini. Ikabidi kumpigia simu kwanza. Kama anamruhusu basi ndio ataruhusiwa kuingia. Kwa sababu siku ya kwanza wametoana nduki hapa. Anika. Chama yule dada wa siku ile amekuja tena, vipi nimruhusu aingie? Yeye hala. Yule aliyegombana naye siku ile. Profesora. Ambia aya mruhusu aje. Ha ha. Ah, poa poa poa. Sawa. Binti hata kabla hajaambiwa speedy. Sema sasa. Hey, vipi huyu? Mara wanasema wajuani, mara wanajuana. Nakuaje haya mambo? Bora. Ah. Zhong Hui qu jian he tang la. Bora. Rang ta qu jian. Mheshimiwa Zhuang. Hawa namuita Wang Fengan. Qu jian he tang la. Anapokea taarifa, kuna pokea simu, kuna taarifa alikuwa anapatiwa. Shinde yu shi fa sheng. Basi wakati huo mkali anaficha zile picha zake. Binti yuko spidi. Jamani, naomba unifungulie, naomba unifungulie. Nifungulie basi jamani, nitakamatwa. Ambe wewe tulia kwanza. Nifungulie jamani basi, nakuomba unifungulie. Heyo, babi bado wanapita pita. Unakimbizwa nani? Jamani, naomba unifungulie, nitakwambia baadaye. Jamani, wamefika hapa. Mlango kafunguliwa, kaingia ndani chap.
jamani ni kuambie. Yule ni yoshawa. Ananikimbiza. Bwana kupigia hata simu upokee. Basi hawa kawai tu kwenye kamtambo kao kama wasiliano. Lao chu ta bu jie wo de dianhua. Bu ta wan bu de yi wei bu hui lai zhao ni de ya. Na ni ingai qu bao jing ma. Zhao wo gan shen ma. He tao. Ni zai lu shan de shi hui jiu wo luo san ci. Xianzai bu cha zhe. Peter anamwambia amenikimbiza kweli. Sijui hata ni wakina nani anatafuta nini. Akaona huyu sasa atazidisha kutoa information. Ikabidi kumziba mdomo. Anaambia tulio umeshasahau nilichokuambia awali. Tulio bali. Naongea sana. Unajua. Unajua mimi sipokuwa kwa pia. Picha namwambia naomba unisaidie kweli. Wapo nje. Wasimtajoto. Hapo nje hao jamaa. Kama utaki basi acha niende kamkamate. Eh? Bora. Ni ukasema. Huko jamaa anaandaa mashine. Nisi pinho. Wameshasikia kuna watu huko nje. Bujo inabidi kwenda kuangalia kipi kinaendelea. Sasa jiwe laila. He Tao na yule mwanamke. Katika chumbani. He Tao hajeruhiwa. 这是老天送给咱的功劳，这不太合适吧？万一出了事情，咱可担当不起啊！担当不起啊！报告也行，贾队一来，陆山凶手已被抓，这一大块馅饼，就咱们大家分。要是这个事儿，咱仨人做了，这块馅饼。 就咱哥仨。Asa tumea umefungua mlango. Wanajaribu kusikilizia lakini wao jamaa wako upande wa pili. Wao song. Wameleta na mashine kabisa. Leta bunduki za kutosha. Kala. Kivumbi kitatimka hapo leo. Rojiga, chao ja. 哎，别别别，走了走。过了今天，咱们的好日子就到。跟我走。走。我那一个输了的开始。都给机灵点。是是是。行动。我跟我那什么阿姨说说。突然就突干子，那怎么突干嘛的？把鞋脱了。俺们是为了干子。脱完鞋子，脱完鞋子，一路是就开始给哥哥说，说家妈准备。鸡鸭子。俺们不玩鞋子，所以是没得分，那是就那怕伢。哎呀吧。 Socks imetoboka. Ah, 20. Ameacha viatu anatembea peku peku. Lakini wakati huo kumbe kikosi cha Maine ni black team. Wanakuja. Sendi gero. Anasema sasa hapa inabidi tusepe. Maana hii sehemu sio salama tena, tuondoke, sawa? Mlango unafunguliwa taratibu. Kaangalia huko na huko. Korido nyeupe. Ai, njoo tende. Binti anatoka kwa ajili ya kuondoka. Kumbe wababe wako wamefika saa hiyo hiyo. Ah, alipoona huko kuna watu. Akaona acha nitokee upande wa huko. Ah, nageuka huko. Haya sasa. Utatokea wapi? Akili kichwani. Unafanya nini katika mazingira kama haya? Unafikiri nini kitafuata? Nini kitatokea? Twende sawa, kumbuka ni episode ya 19. Ananiambia sasa nifuate nitakachosema sawa. Sasa jamani tutafanyaje hapa? Nashumea. Wewe hujua. Kanganda. Kuja bana wanashangaa. Bona tena kuna kikosi kingine kule. Ndio. Mwenye kujikanyaga, mwenye kujikojolea ndio hivyo. Bora. Tena ni sasa mbona? 咱们的人工叫鸭子等等，行，看不太熟。咱们开几个屋，这几个屋可宽的，屋可你们住得大，那啥呢？反正就打完你，给我冲干你，叫我旁边的我过来。杀人了！枪毙了！放下，干嘛拿这些斧子？俺俩把斧子柄子给砍烂了，叫我土土干的下巴滚去。 Kivumbi Nibala Chuma zinalindima. Yebwana. Watu huko nje sasa wale waoga.
ambao hajazoea mambo haya ni kuseleleka tu hapo kwenye ngazi bala tupu ya. Watu wanapigana chuma za kutosha, piga risasi za kufa mtu. Kiutani utani hivyo mtu kapoteza maisha. Sasa jamaa ndo wakachanganyikiwa, wamekufa. Hawa nao wamepoteza mmoja moja moja, amekufa isa ya pumui. Huku jamaa bado hajapata taarifa. Kama kuna mambo ya tofauti yameshatokea kule. Kati wanaendelea kuongea ongea hapo, ghafla simu inaita. Aha, hello. 我们遭到攻击了，请求支援。 Zilikuwa ni taarifa kutoka kule hotelini. Tayari mtu mmoja kapoteza maisha. Kimasiala masiala. Kamisha ni kakijinga jinga ndo hivyo mtu kafa. Chao jamaa waliobaki bado wanaleta shida. Mimi na risasi za kutosha pale mlangoni. Jamaa wako huku ndani wanajinyanyea tu. Gafu mlango umefunguliwa. Yichangu huyo hapo. Acha watu wachezewe kimbembe. Acha watu wapigwe. Sasa hiyo binti anatetemeka ni aje. Watu wanapigwa maflashi. Pewa mwashi mwashi la kufa mtu. Ye bwana. Kachukua bunduki. Mimina, mimina za kutosha, mimina za kutosha. Kumbe kama imesaidia bana. Jamaa kaisi labda kuna uvamizi mwingine. Wakakimbia. Sasa Ishangu kamfuata bibie. Twende, twende. Tabesa sikiliza, faa begi yako. Tulia kwanza. Akarudi mkali kwanza kule chumbani kuwamalizia. Piga chuma namna hiyo. Kazi imekamilika. Lakini wakati huo magari yanafika, kikosi cha askari. Wamekuja kufuatia taarifa juu ya tukio ambalo limetokea. Ishangu kachukua na ile kofia ya mmoja wao kaitupia hapo. Sasa tuondoke, tuondoke. Binti kajibana sehemu. Vipi, mbona umejificha hapa? Tatizo nini? Hakuna shida, kuwa na amani.
kusikilizia. Askari wameshafika tayari. Wang Fengan na kikosi chake. Hakuamini kitu ambacho alikiona mbele ya macho yake. Kafika huko pia anakuta marehemu. Da. Kumbe jamaa aliamua kuwamalizia waliokuwa wamebaki kwa ajili ya kuondoa shahidi kabisa, maana hawa ndo wangesimulia kwamba tukio lilikuwaje. Hebu kuangalia angalia. Lakini kama bahati, kuna mmoja wapo alikuwa hajafariki bado. Katikisa kwa kidole. Chukueni huyu mwaisheni hospitali. Huyu ndio atatuambia ilikuwaje. Wang Fengani bado anaendelea kufanya uchunguzi ndani ya chumba hiki. Anakuta hata zile tape recorder ambazo walikuwa na rekodi shavurugwa vurugwa kabisa. Hakuna ushahidi wote. Huku pia alifanikiwa kukuta chupa ya bia. Hisi bia hii na maana walikuwa wanakunywa bia. Anasema da, inawezekana. Kofi. Pozi gani wewe unaniambia inawezekana watu wanakunywa bia wakati wa kazi? Shusha chizo. Anambia naomba samani. Wamekuja chumba cha pili. Wakakutana na ile kofia. Chu bu shi Zhang Zhibao ma? Alipigwa risasi ya kichwa. Uko na dawa? Kofia ikatoboka. Zhang Zhibao hengkeng shi zai zhe zhong de qiang. Zhihou zhe shashou yizhi zhuigan zhe tamen pao dao nege fangjian ganjing sha jue de. Asa wanashanga, hichi kikosi kingine kilitokea wapi? Kile kikosi cha kwanza ni cha kwao. Sasa hawa wengine nani kawatuma? Na walikuwa wanatafuta kitu gani? Hapo ndo kimbembe kilipo. Kumbe walikuwa wametumwa na huyu jamaa Mr. Tang. Mr. Tang 3. Mambo yake yameshindwa kwenda sawa. Kashindwa kabisa kukaa na kutulia sehemu moja. Leo Zhuang Hui ya. Ta suo shi lang zhong de nyu de. Dashi wo xiao de ya. Ta jiao miao shui dao yi qi. Ta jiu shi ping tai bei xin yi guo. Leo dou shi lang zhong ta yi xiang qin yue. Bu ni zhe hua shuo de wo zenme mei ting ming mei you sha yi yi ne? Wo de yi shi qi shi jiu shi. Zenme ya? Shen ya. Taarifa ndo kwanza zinafika sasa. Tanga shundi. Anaambia zimeguma kabisa. Kofi. Hai taba na gan dia shema? Pumbavu gani wewe unakuja kuniambia? Chuji da ting. Na kupatia kazi unashindwa. Ya mawe mahindi. Kasirika bala kabisa. Chini shanda. Ba mei ge fangjian guo cha qingzu le. Shi. Huku bado sasa ni wakati wa kufanya uchunguzi. Kikosi cha pili kimetokea wapi? Na kimekuja kwa lengo lipi mpaka ikapelekea waanze kupambana? Bado ni maswali mengi mno ambayo hayana majibu. Sasa amekaa pale meneja ndo anakuja. Meneja mwenyewe na kimbembe ni balaa. Mlango unafunguliwa. Anakutana na Yi Shangu. Zuya!
朱丽叶。Binti kajibanza, kajikunyata na ogopa ni aje. Kamuonesha tu mheshimiwa, kuna mtu huko. Binti kashindwa hata kusimama, anatetemeka. Yule ashaona. Anasema jamani, huyu alikuwa anafuatiliwa. Akakimbia kuja kujificha huko kwa ajili ya kutaka msaada. Hali hiyo sasa ni sawa. Watu ambao walikuwa wanamfuatilia hata sijui ni wakina nani. Ni juu kama 207. Tuna mkimbiza huko nje. Kwa maana hata nyinyi mliofungua mlango kuingia nimejihami, maana nikijua ni watu wabaya, kuna uvamizi umetokea hapa. Wewe unajua tu lala. Wale wengine liko chao la. Kamleta mkurugenzi kwanza. Meneja hoteli. Sakwa. Forwa. Orange. Anauliza hebu tuambie nini kilitokea hapa? Oh, nige he lao ban. Yani binti aliingia. Chuo ta tu za ali. Hapo kuna watu walikuja ghafla kana mkimbiza. Akaanza kupigiana risasi. Bwana. Sasa watu walikuwa wanamtaka binti, walikuwa wanamtaka nani? Mimi sielewi vizuri. Mwanyo nilishangaa nasikia tu milio ya risasi. Mwangalia jamaa anavyotetemeka. Leo jingi hii shati sio mbaya. Ah, haiko. Sawa. 你去吧。啊，长官。这边办事，我们要走的。亚万呢？怎么搞的？怎么搞的？走的。门廊关了，封了，可能没走的。奶。说。啥时候没白给那医生？怎么回事啊？啊。医生，医生，他必须准备有规律吧？记者啊。阿达说：“我们市民们有规律，可比上你去管别人，给就塞。”我从门缝一看，一点的光呢，挺逼真的，赶紧过去飞机。207就一顿扫射，赶紧从那斯基米罗里杀死关键瓦图那乌安，就一直躲在屋子里，直到现在。阿三没能给发现你，给跟我共赛地。既然二位是现场的目击者，为了你干呢，回去一趟。Itakuwa huenda mlipanga appointment kukutana na binti. Ndio maana akaja. Tulipanga wapi? Nimekuambia sijui chochote. Tarudia tena. Anaambia kukwepa bwana. Tuambie vizuri. Tupe maelezo ya kutosha ambayo yatatuingia akilini. Baba. Kamnyanyua binti kwanza, nyanyuka. Binti kwani anataka hata kusimama? Akili imehama kabisa hapo, haamini kama bado yuko hai. Jamaa kaangaliana. Basi niseme tu asante sana kwa kuwa sawa nami katika sehemu ya 19. Yeah, kumbuka ni Prop D Professional. 0715 26 99 00. Katika sehemu ya 20 kipi kinakwenda kujiri? Twende sawa. Bado tunazidi kufuatilia story kali sana katika moto mzito unaoita Men in Action. Time